previously on Ghettoh Rhythms. Oma ine yo mene ndididi ine morini. Kuka kala kufa ndiza fela mbendera imene. Oho, ndiye wandu. Kuka kala kufa ine ndiza fa banoksi. Maungu. Kuka kala yo. Mbaya una. Ha kala na ba. Sizo ndi mudi digiri sergeant ya jitali ndwe mungu lawo. Kana utani okay. Ndimve. Inenda kuzu mwezi na jitika last week. Mbeni. Okay. Basa tani. Oga kala mapya ndemo magoga jibale. Hey, osandi bo, ngoli ya kumbali kundi kumbusa bagulu. Hey, ama jero. Hey, chongo ndi bwelega sanda. Saga na kane kwa baby yanga sha. Hey, tajeze sage. Hey, tajeze sage. Baga nkazi wanga guma text stage. Hey, tajeze sage. Baga guma gamba za jinsi sage. Hey, tajeze sama guy. Decision ya olega Saja chips so salama Mkugu mpaga kuyesi sama Hey, majezesa Kamu ndima ibena bagi mojezesa Anangadi mastepe gulela kumutu jesa Wina ripawele, wina kujapala Wina haku kwa wakuona sumuli mpaga Mwana yogudia kule makuru afutiga na Inu mangu kwina sulo mkufala sufana na Ndugu mabida kumbali kwa antu kumane na Kudi majuka kutari kudi unambala ndio Mama suge Mugedwa bano demanda usa nafa kwa mbili Mtu mozadi migoze mubanga mbili Agazi yage mijigo difa ambili Malo modi dingojeza sisters imovaira Modi zazi sile yatu mpago fusa doiret Blendo mpaga gonje zela nsima ba moto Osa mpasa guza agoneso ba pepo Kari mwazi zira mamu nyamuge boto Wabwana Hey, tajeze sage Hey, tajeze sage Baga nkazi wanga kuma take stage Hey I'm going to go to the house. Azibambo ngali nukwa visira nchimanga
Kwanu simunga kumbezi mbuzi? Uwe wana kakazi wa zelu si mbuzi, upanga chikondi cha nchimanga. Haa, upanga chikondi cha nchimanga. Ife ni madusa. Ni madusa. Ninza kwa matenda. Hei, ya nate jisubi. Hei, ati mbapa mbuzika ni manyazi. Mwafuma mfumeleza. Hei, mwafumeleza. Mwafumeleza, wakaru uwaidero, mfumeleza uwaidero. Ife my phone is asi, tu mwafumeleza asu. Ulfamu tuwe? Hei. Mpuna sikile. Uji, it's okay. It's okay. Eh. Okay, tell me your mother. Ana seen her before. Mhm. Manna ko three. Ko ma three or eh nani ga biba teni. Ha ga bi. Eh, sister nani ga bibira. Eh. Nani ga biba sister. Ko mara ka do ni pa ta ma pusa ko. Ta ma pusa se. Ta ma ka ni pa no ta ba da ga ku shubu ga wuri. Ta ma ga we. Ko mina panga drama. So yes ni drama ka nanga sina ga ku pusa ni ni so kursu ga mu ta pusa san zanu. San chan ji undi jume. Ti ma ga wana. So from two. Eh, from two. Unza ga tanga. Ah, 16 years. 16? I'm going to go to the house.
You are going to be a fool.
tulukani mukaka nganyani kunje iwe ngadima yako akume kusekelera ukapune malo panga zinto kodi iwe ndiposi iwe chokuli pese kima pakulo wato kufia kunu kodi jemani watapita kunje Mamoru mgwere mini basi ni maka koza ndiki ya papa sikikoro. Ama kamba jenezo mpungu mula ande mbe. Ah, no kisi yoko da lima nyaza kama kamba zondiki lao dispika kumuzi wa yemu. Hati muna tinga. Yee, no kisa mwa nina zambi. Anko langa jenezo, ama pasi nina zosu. Ma jenezo mpungu langa, mati pasi nina zosu. Mpungu mwana. Mpungu mwana mwana. Ndane. Matika atuwega, ndane, ndane. Anko langa ina. Oh, what was my father? And the boy in Zambia, in Mungatanga, so now Jenny, I do not think a cup of red will catch up a man to Makovita to Maka Pangira. Mungaja be the man who toyed at Zona or Jamba to get up sick up at home. Eh? Eh? Who done it? I didn't know Makovita. I was it. I won't tell you where my doors. When the person cheered. Mawana ni prophet sinema nama. Nima kandi kama kapanya ni makawa mungu wa nditu. Ndikira Germany hapa. Ndipo Germany haka bwira umuzi uta. Majira ama Germany ndo wa mune na zimasewe. Germany ya. Hihihi wa mune na. Germany wa tabida kutu. Tabida mbrezi. Oho. Kie tuluka. Nandus. Hey tuluka. Next time. Tuluka. Next time. Nilikuwa ni mtuluke. Nilipole. Tuluka. Kwa nani wakuza na mtuluke. Wewe kakuzi wakuna na nena. Nilipole. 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 Are you good? Oh, I didn't mind. Nzapa Munjuni never Muziban. Muzani Mangisa, who is a queen, Madame Pamuziban. No Pamun. Mam, Mam Pamula, and what do I know? What can you do? Or Pusa Sunga Bang? Who put a hand? Disability. Who are you? Germany is on anger, Germany. And so it has a mania to Kunena Mungatine. I mean, my truck with my poker salaway, Granguanga in Domat. I didn't move in a row with it about me. Mumpingo wanga mujanga dimuna sika na ukongola mamozo waoninda msaka sema kuna soro wafiri mina sema kuna kazi wacha no ife kwa tundu kupemperisa tika mabemperisa mene muja ife sondi andi ya inoro sunga neji wanga mu nyo sunga sema timo wano ee ati wanga rima fika wanga wana wadulu soja ni mungu kongola ee ya lori inyo sunga timo wakene so ya ni mapangi na mea nabwela kuzala hapa mama mkundilasu ayime na mabwela kuzala hapa magita kumfa voice yukuti ya mtu huyu ndu kongola ambwe ndu kufuna ndira hape kubosa kazani kubosa kazani. Yeah, it's in it. You go bang a joint, and then I'm going to go to Musamusi. Yeah, it looks when I got out. Man, wonderful, you know, which battalion. Ganya Kuganiza. Kuganiza Zaban Guanu, Kuganiza on one Waja. Samantha. Hey, Samantha. Hey, Mr. Nugu. Hey, Oh. You must see the Kufuna Zuzawana, Mundu Baraka, Munuosa, one Aguera Gunu.
Okay, ni mbanga straight. Okay, vini akuti mungakumana pa ujeni pa chigayo pa cha aima 6 koloko mazuru. Eh, not that, eh? Umuja kuti sabwela. Kevin. Umuja kuti sabwela, ni bwela nini? Eh, bwela nini. Ndi pita kwa. Wako, ndi pita nini. Ayye, ayye, ayye. Ndi bwela nini, kwa nini. Kwa nini, kwa nini. Kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ine ni kufuna, mene, ayye. Ndi kuti jawa samamba. Kwa niwe. Iwe ndakupanga zoti ubwelele pano uza kale ni mai yako anakuthamangisa waenda kuzungulira unaenda wapasi kwa kujingaye kuti Kevin jite wasamata mukapita kumuka kumana mukaka kambira naye zvichana ndipita ndekhanga kumana naye mpata ulibe kodi so ndikonzi ndi iwe takhala pasi takhala pasi mpata ndo wapi ah nokuti zvichana ah Uli, don't go to the house. Goodbye. Goodbye. In the summer, I never said one. We're in the bunch. Yeah. You're going to get a car. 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 You're going Mimi marukiano jinino andana wa piduma boyo zantenga na ndeni wajem. Mix ndio mwenda kugizana hiyo sura ndio sana fake. Na mwana kana rod basi zungu digira bencha. Na kana digira. Ziko digira. Ai wasi. Na nani ya sasa tunaenda mwanangu cha. Jani, you know you fucking. Ma una poiri sanoka. Fit. Aya na kuziga to po. Ese sa. Na kuziga to. I was like, what was it? No, no, no. Girlfriend, Ranga. Okay, don't you know what you know? What was someone who did not know what you did? Yay! I don't Yeah, I'm sure I guess I'm there. I was talking about it. There's a window, I'm behind now. You was there with him. I'm sorry. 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 Tima mini tidomwedi domwana zo ndupita kai kunyumba ndikasinthe juice. Eh ndika vale juice. Serious? Okay. Kodi nkhani ni uje. Uvala juice komwe umasavala koma savala apa. Nkhani ndikamwana me wandipiza nawo akabasi. Nokso zikani manya. Ni mwana wangu na mini dzakukumbani chabe. So no okay, ine ase muntu jawa pa okay. Pano je manziwa. Mwambeni. Ndama joga ntunda wa vavuli. Mukana mujesa bwino. Okay, ngani uti nantuma, eh? Anti yaga ningungo yanga. Nina ntuma uti dabira kandi danisile pa 31. Nina muzori ngatunga unga katani unga akakubasa. Zaugayabo pini. Baba andika the atana kuona ndirusi. Ah, basi zori munthu achita kunduza sozora nakuona ndika mwana kadzi. Ndo kuchitira chimanyazi nini mauza kuti kuso. Amakuza iwo a prophet. Yeah, prophet ano. A prophet amakuza zori nini makufuna iwe. Mwana yakupinga kwa nungo. Ndiwe basi mangu amvira. Akula bitso nakuri ine so mulungu ndonetsera basi muna ali kuti chinanga ndithini. Eh? Sibe suna kuri. Una umana kuti pachoma jaja hamba iwe.
Ineba, ndashoka kwathu ngokubita kwa prophet ukala apa ngokauza zwendo ufuna chini. Ina khanda ukufuna iwe sibezi nitakupeza. Iwe komo makhasi makuzi. Eh? Ndiyeno. Cha uvangisa kuti ine ngakauzi wo ndija. Mina manyaso. Ine mamuna zoti ndina isukumuziwa. Mamuna anga sukumuzi. Patende. Pajandi nani sukumuziwa? Iwe sandiyese. Sandiyese zako zomapa ngira o omweo. Ine ai. Ukunimva nezibana ni madana nazo. Basi nini ngama zizori ndukufuna iwe ndukufuna iwe jani iwe. Eh? Jamba yeseji majaji ni basi mkakufuna iwe. Jamba yo ndeji kondijo? Ndeji kondijo. Ndeji kondijo kwa chukamoni siwi na waka miniswa majaji ampa. Inesi ni mapangana. Iwe basi nini kakufuna iwe putu watani iwe. Iwe. Mamuna ndina indivo ndukufuna ndivango kwati. Ndivo so uu inkanga di invitation. Invite. Muzabele kukwati wanga. Basi. Iwe ni kakufuna putu watani. Ase jabu nini? Ewe tatangite. Mendela kwa isaswale, kumano? Mbusa wanuwe, mburo ni pasta wako ya. Pasta wako ya. Denga runga kumena. Eh? Uma bangira njizi menezo? Nukse uma bangira njizi menezo? Mo, usama ganize fast. Usama ganize. Inadu sindu kuganiza, ndaona. Ndibuwa ndamba, ndibuwa. Ndibuwa ndipeza, ndamu gira wino jipo jina jake. Ndamu gira baseo. Komo iwa batetwani, suna ndosu zotu unabida kukroso. Suna nene ndiwe wema kuna kukroso. Una jero, kutipatede wani. Ndendi zumu ni mamuza. Ndendi zumu ni mamuza mwana yukuti. Iya, afani na mudu mwana ndiweze kudeni. Tema kaya, ana nina mzora ndiweze kudeni. Netemu, atapu ya kudeni sana ndiweze. Nina vaa uriko. Kukroso pa, that's why mamuza hapa ura. Urake deja, unapwekesa. Suna ndiweze kudeni. Iye nina mzori, uvae wanti ya kukawo zeta upasenda manga. Ndara wa rapa sana ndama jokubwa kudeni sana ndiweze. Na yukuti, tanyemo. Nime ukara, nika guzo mjora, basi, nchani. I didn't. Thank you.